Bishop wetu, Bishop Ben, na mama first lady wetu hapa JCM, pastors wote na kamati yote yako Bishop wetu ambaye tunaongoza nayo hapa, marafiki wote ambao wamekuwa wanashikiria hii kanisa yetu, viongozi ambao tumeongea hapa siku ya leo tukiongozwa na majority leader wetu pamoja na MCAs, na nyinyi wa Kristo wote wa hili kanisa nzuri la Bishop wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mwadhani ya gosho na gosho rige. Tusalimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu kila mahali mahali mtu alipo. Najua Bishop wetu masaa yameenda sana. Madhani madhiu, nitaomba tu niseme machache sana kwa vile sasa umenipa mwaliko mwingine wa tarehe tatu. Na kwa vile sasa mimi ukisha sema lazima nitatii, sasa nitajipanga niseme nusu ya leo na hiyo nusu ingine niseme tarehe tatu. Kwa nati kwa doitu, kwa hivyo muache tu sitaongea mengi, lakini kwanza Bishop wetu, hata kama singesema kitu ingine, wache tu niseme hii. Ya kwamba, wewe, as an individual, umekuwa rafiki wangu wa kipekee kwa safari hii ndefu sana. Na mimi nataka watu wajue ya kwamba, mimi na wewe na nyinyi kama team, hii safari yangu kutoka wakati nilianza kutafuta uongozi 2007. Nikaenda nikasimama kiti ya mbunge wa kule Kikuyu na sikufaulu. Alafu sasa nikaja kutafuta kazi ya kuwa senator 2013 na 2017. Wewe umesimama na mimi kama rafiki yangu. You have been with me. Ile kukiwa mazuri na mabaya. Na kuogo negoda kukosho keri ya gatho, nyudu wakuruga mananie. Wakeri, jokie gatho mono. Na jokie gatho ona kuegai. Unajua nimekuwa nikisikia Bishop wetu mambo ya hii kanisa. Lakini sikuwa na mawazo hata kidogo ya kwamba ile kanisa vile watu walikuwa nasema hapa wewe uko na kanisa kubwa nzuri, sikuwa najua iko hii kiasi. Sikuwa najua mambo I didn't know. Sikujua baraka imefika hapa. Sasa mimi nilikuwa nauliza jikarete haha ni ulio kutuhujageria goyuragia tiriri e maho ya masho kari adu marika ragaku e todoli uyo ni mwako mwetu na nehedi maho ya umarathi igoro mamu ene madhiu e makinya mothe na mashoke mothe eri adu marika ragaku JCM. Nataka ni washukuru pia ile online church yako kwa vile leo tumejionea nitoyonera giko kila duito magieka asio me online church. Mimi nataka niseme Bishop wetu, nafikiri kwa wazo langu kanisa letu la JCM, kama ulikuwa umefanya usajili na ukaweka kanisa JCM, tafadhali ongeza pale mwisho international ama namna gani jamani, ongerera hau JCM international. Tuikalete haa tulikuwa tunaangalia, tukua tumekaa pale following ya watu wenye wanaangalia online. At one point watu wenye walikuwa online walikuwa karibu zaidi ya 1,800 at one go. That tells you ya kwamba hii moja tu ikiwa hapa wale watu wanaangalia ni kanisa zingine 10 kama hii. Kwa hivyo najua itakuwa ni baraka. Na demuere adoitu, haka ni deno ya JCM. Mungu hutafuta, lakini Mungu akikumulika kwa baraka, hata watu watajua. Onado nimeko menya. Nimo yuguo. Huyu Bishop wetu, kwa vile Bishop masikia tumejuana kwa muda mrefu. Na Mungu mwenyewe alisema, mbegu yake gai damere kagereria. One githieko ono koroweko no ale gothi gata tuhamwa doito kinyagosho kieke. Sasa mimi Bishop wetu, hata wakati tulikutana the first time ukiwa kati ya
watu wote na marafiki na wenye mnafanya kazi nao, kuna kitu kwako na nijoni mungu iteka ni ananie ati ugero na bishofu ugone harai ugona kiko uterito ni bishofu ni ukumenya heka udoga ketofauti todo heka musha inere asha inaganako kanati wado itu heka musha inere bishofu asha inaganako o enagata katika aduari ya giko na mudoyo enaka udoga ke kanati wado itu leuni gwere bishofu itu we duka gena kieha hedeno we urasha bagio kira guate wakawe wa iti kanoke eru watia onadu alagi makiwa katika nitha yaku ni ya comedian rekedege kuire ni adu marigana giru na ihenya onagi moika kane ni adhomi ni madhia kakanitha ni marigana giru ni mahujio na ihenya gaimu enyewe aho dhelire kapenta kukarura adheo dhe netuanyita nadu itu na dhile kushali ya kitoga maudumalea manene maadheno na alia mashagura kone gai kinya alia maalia arutu wake na ato muo maalia tegia dhamaki kanati kwa doitu maalia alihia magoti liu nawe bishop witu duka guwe we had the way misplaced. You are the right person that God is using to change this community. Na mimi nafurahi kwa vile amekuleta the right place also. Najua hii kanisa ingekuwa mahali huko chini huko mbali huko maimahio kando mahali kuna watu wachache, hii kanisa ingekuwa mahali pengine, but Mungu amekuleta in the right place hapa Roiro, mahali sisi ni wengi na mahali mahitaji ni mengi. Kanati wado itu sasa tukianza hapa najua tutaendelea. Nataka nishukuru yule Mkristo wa kanitheno osho we USA ni dwage ko kiwekire gya korogama na family ya mudhuriro gweto joroga na bishop wewe vile uliombea huyo, sasa wewe ujue hiyo maombi imerudi kwako mara 10. Because wewe utaishi sasa miaka mingi jua hii kitendo umetenda kuongoza hii kanisa ndio amodhi ulioyo. Na dukaga ona nywe ndio tumotikaga. Hiyo mambo vile ulisikia bishop akisema, hata mimi nilikaa pale machozi yangu ikatoka wakati niliona bishop akitoka hapa. Na vile niliona ile mambo vile ilikuwa hapa. Na sasa leo noto shokelia gaigadho todo mudhuri uyo na familia yake. Na sianisho siake nimekuona the lino do maho ya makanitheno na shiko siani. Kwa hivyo wewe rafiki yangu, sasa vile bishop amesema tutapanga hapa na yeye kabla hatujaondoka, tutasemea hapa nikadho maudu madhi na jerere ya magereere.